Polandia. Mama aku tu. Ada apa? Bunda lo benci kamu gue. Mau apa nak? Mimi ninaitwa Leo Mgengeri, ni wakili, na katika shauri hili ninaoshirikiana na wakili mwenzangu Neema. Niko ndani nashughulikia mambo ya kusaini bondi za washtakiwa. Wako 9, wanashtakiwa kwa makosa manne. Kosa la kwanza ni kufanya mkutano usiokuwa halali. Kosa la pili ni kula njama. Kosa la tatu ni kuziba barabara, na kosa la nne ni kuharibu mali. Na kama ilivyo ada, shauri hili ni la jinai na liko mahakamani tayari. Kwa hiyo hatusingependa wateja wetu walizungumzie